بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر لله والبقاء لله والفناء لغير الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله Waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimamishwa na shekhe, miongoni mwa mashekhe, ili nipate kusema. Lakini kasha sema tayari. Mabwana wakubwa kwenye vitabu vyao kuna ibara inayosema adh-dhikru babullahi al-a'zami al-maftuhu bainahu wa baina ibadihi ما لم يغلقوا بالغفلة والإعراض كليشو تكسانيا نيبادة يا ذكري إبادة أمباي ولا هاي تجيوذو إبادة أمباي ولا هاي تجيوكاجي معلومو Kwa msemo huu na mahala hapa tulipo wallahi nafsi yangu najiona pamoja na wenzangu tupo pepo moja na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adh-dhikru babullahi al-a'zam dhikri ni mlango wa Mwenyezi Mungu mtukufu al-maftuhu bainahu wa baina ibadihi ambao upo wazi kati ya Mungu na kati ya waja wake ma lam yughliqu bil ghaflati wal i'rad muda wa kuwa hao waja hawajaufunga mlango huo kwa kughafilika na kwa kupuuzia Watu wa tarika siku zote ndio nembo kuu iliyobaki ya kumjua mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kujua mazingira ya mtume sallallahu alayhi wasallam mtazame mtu wa tarika. Mtazame khalifa. Ana isharati na alamati mbalimbali ambazo alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Vijana wenzangu ibada hii ya dhikri ni ibada kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Ankabut aya 45 watlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salata وانها ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولا ذكر الله اكبر قبل hujalifikia neno akbar na kulijua ilipo katika uzani gani kwanza baki katika hii lamu iliyokuwa hapa Sheikh Changwalu anaijua lamu gani wala dhikrullah akbar Lamu hii ina maana kubwa na ina tafsiri nyingi ambayo mimi napenda kuwa majnun huwa majnun mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka watu waseme kwamba yule chizi yule chizi yule chizi hapana sio uchizi bali na nafsi yake yeye
zimefungamana na ule mlango ambao ameufungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ya dhikri inapofanywa kama hivi, basi tunatakiwa tuondoke na zile thawabu, tusiende kuziharibu majumbani kwetu. Haya tuliyoyapata hapa yaendelee kubaki kuwa ni hazina mpaka siku ya kiyama, ikawe ni utetezi mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La mwisho, huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, kuna kitabu kimetungwa kinaitwa As-Safinatul Qadiriyya. Mtunzi atakuja kumsema Sheikh wangu Sheikh Hamis. Kile kitabu kimeeleza mazazi yake, safari yake ya Sheikh Abdul Qadir kwenda Baghdad kutafuta ilmu, safari yake ya kwenda Madina na mambo kadha wa kadha yameelezwa. Lakini Said Abdul Qadir kwenye kile kitabu, miongoni mwa ile shamail zake, alikuwa na sifa moja ya kuto kukasirika kasirika. Na hii ndio khalifa anatakiwa asifike nayo. Baada ya maisha hayo, wanafunzi wake Said Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu al-aziz walipanga mpango wa kumkera japo kwa dakika moja tu shekhe wao. Akasirike tu, kwa sababu shekhe hana sifa ya kukasirika. Yauman min al-ayyam, moja kati ya masiku, mashekhe wa zamani walikuwa na mafundi wao wanakwenda kushona mavazi yao. Basi akawapa wale wanafunzi kitambaa wapeleke kwa fundi kikashonwe. Wale wanafunzi baada kufika kwa fundi, wakamwambia yule fundi ya kwamba, bwana, tunataka mshono ambao tunautaka sisi, tunakuongeza pesa kidogo ushone mshono ambao tunautaka sisi, sio anautaka nani, shekhe. Lengo lao lilikuwa nini? Wakamuudhi tu shekhe wao akasirike japo kidogo. Basi mshono walioutaka, wakamwambia yule fundi, mkono wa kushoto ufanye kuwa mpana mpana hivi, ushuke chini na uzidi kwenye vidole, tumswalie Mtume Muhammad. Alafu mkono wa kulia ufanye kuwa mwembamba sana kama modo hivi. Basi fundi akashona vile na akarudi, wanafunzi wakachukua wakarudi kwa shekhe wao. Baada ya Sheikh Abdul Qadir kuiona ile kanzu namna ilivyoshonwa, kwanza akacheka kweli kweli badala kukasirika. Alafu akasema kwamba subhanallah, kumbe mafundi wazuri wazuri wapo kama hawa. Miaka yote hii navaa nguo ambazo sizielewi. Akaanza kutoa taarifa ya vazi lake, akasema huu mkono mkubwa, sasa hivi sina haja ya kubeba begi tena. Hapa nitaweka vitabu na nitavificha kwenye huu mkono wa kanzu, vitakuwa vionekani. Alafu huu mkono mdogo umenirahisishia, nikiwa naandika ubaoni sitapata taabu. Haya ndio maisha ya Said Abdul Qadir Al-Jailani. Sisi tunachukua kipi? Ndugu zangu, tubadilike. Hizi hadhara tunapokuja kama hivi, basi iwe sababu ya kubadilisha nyoyo zetu, haswa sisi vijana. Sasa hivi imefika hatua dhikri nyingi zipo kwenye simu zetu, dhikri nyingi sana. Kijana baada ya kutoa salamu tu huku na huku, yaliobaki bid'a anabaki kuchati kwenye simu, ile sio bid'a, aliyafanya Mtume yale. Hadhara kama hizi, mtu kuja kukusikiliza na kudhikiri, kufanya mambo mbalimbali, imesoma suratu Yasin, Mtume anasema lima quri'atila suratu Yasin, kwa mujibu wa kile mtu atakachokitilia nia yake, ndio inasihi hivyo. Qalbul Qur'an, moyo wa Qur'ani. Lakini leo haya yote wametokea wasomi sana, wanasema hayafai, na sisi tunawafuatisha, tunaacha silsila yetu.
Ndugu zangu muridi pamoja na makhalifa wangu, tujitahidi na tutumie nguvu kuyadumisha haya mambo, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe katika hilo. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.